kazi za mahakama. Kama mnavyofahamu, mahakama ya wilaya Kirindi ni mpya na inaendana na upya wa wilaya ya Kirindi. Kwa hiyo wajibu wa mahakama ni kusogeza huduma kwa wananchi, hasa kwa kuzingatia zamani ilikuwa ina kesi zake zinasikilizwa mahakama ya wilaya Handeni. Ilikuwa muhimu kuja kuona utendaji unavyoendelea baada ya kuleta hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya wilaya, lakini na kupata taarifa walau mahakama zetu za mwanzo zinavyofanya kazi. Lakini kama mlivyoona, vilevile ilikuwa ni muhimu kukutana na wadau wakuu. Tumekutana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, kamati yake ya ulinzi na usalama, akiwepo na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kirindi. Jengo letu la mahakama ya wilaya ya Kirindi ambalo sasa lilishaanza kujengwa litakamilika kabla ya mwezi wa Oktoba. Na kama tunavyofahamu, chini ya mahakama ya wilaya, katika wilaya moja kunakuwa na mahakama za mwanzo. Leo katika wilaya yetu tumepokea ugeni wa jaji kiongozi katika wilaya yetu ya Kirindi. Hapo tumefanya naye mazungumzo, kamati ya ulinzi na usalama, na tumeona ametueleza dhamira ya ziara yake, lakini kubwa na sisi kama wilaya tumeweza kuwasilisha changamoto zetu hususan katika swala zima la miundombinu ya majengo ya mahakama ambayo kwa kweli hususan mahakama za mwanzo ambazo ni machache. Chukulia mfano, kwa mfano Kimbe kama mahakama, na upande wa tarafa ya Kimbe kata ya Negero ambako ni umbali wa kilomita takribani 110 kufika mahakama ya mwanzo nyingine ambayo iko hapa Songwe. Kwa hiyo kwa maombi kule wananchi walikuwa wanaomba angalau waweze kuangaliwa namna ambavyo wanaweza kupata huduma, lakini tumepata faraja ya kuona kwamba tayari kwenye bajeti ya mahakama kuna ukarabati wa mahakama ya Kimbe ambayo itakuwa ni karibu zaidi na Negero, kwa hiyo itakuwa imesogeza huduma zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, na naamini kabisa mahakama ile kishakarabatiwa vizuri kwa pale Kimbe na watu wakaanza kutoa huduma, itakuwa imerahisisha sana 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 kwa wananchi wa tarafa ya Kimbe kutembea umbali mrefu kuja kupata huduma kwenye mahakama ya mwanzo ya Songwe ambayo ndio iliyopo sasa hivi. Namna pekee tushukuru kama wilaya, tangu ianzishwe tulikuwa hatuna mahakama ya wilaya kabisa. Tulikuwa tunapata huduma ya mahakama ya wilaya katika wilaya ya Handeni. Kwa hiyo kilio chetu kimesikika, serikali imelipata hilo, na hatimaye idara ya mahakama ikaona umuhimu wa kuweza kuanzisha mahakama ya wilaya. Lakini mahakama, ofisi za mahakama ya wilaya sasa hazipo katika jengo rasmi la mahakama ya wilaya. Ofisi ya mahakama ya wilaya ipo katika jengo la mahakama ya mwanzo Songwe. Lakini pia kuna pesa, serikali imetenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa mahakama ya wilaya kama mahakama ya wilaya, ambayo ilishaanza mchakato wa ujenzi kutokana na changamoto za ugonjwa wa corona kawa kumesimama, lakini leo hii tumehakikishiwa kwamba kama sio mwisho wa mwezi huu basi mwanzoni mwa mwezi ujao wa 8 basi mkandarasi atarudi site na kuendelea na ujenzi, na mpaka kufikia mwezi wa 10 mahakama hii itakamilika ili kumwezesha sasa hakimu mfawizi wa mahakama ya wilaya kuweza kufanya kazi katika mazingira mazuri na wananchi kuweza kupata huduma katika jengo lao la mahakama ya wilaya. Kuna ujenzi katika mahakama ya mwanzo Kwediboma upo katika hatua ya renta, na tayari tumetenga fedha kwa ajili ya kupaua na kuwezeka jengo hilo. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, pia mahakama ya mwanzo Mgera ipo katika hatua ya renta kwa kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Jaji. Tayari tumekabidhi uongozi wa kijiji mbao zenye thamani ya shilingi 770,700 na misumari ya shilingi 230,000 kwa ajili ya kuchangia ujenzi katika mahakama hiyo. Bajeti ya mwaka 2020-2021 jumla yake ni ₪41,929,238. Kiasi pungufu ni ₪60,408,067. Ongezeko hakuna. Upungufu ni 99%. Mahakama ya wilaya na mahakama za mwanzo Kirindi iliidhinishiwa jumla ya shilingi ₪41,929,238.